Mambo vipi? Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel yangu ya Inframe Jifunze. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe. Leo tupo hapa Coco Beach, Dar es Salaam kwa ajili ya kupiga picha za 8th anniversary ya harusi ya brother Frank. Kwa hiyo karibu sana, utakuwa nami host wako Francis, utaona kila kinachoendelea katika behind the scene hii. Usiache subscribe. Karibu sana, endelea kuenjoy. Simameni. Naanza hivi. Samani haya, muangalie mwenzio. Twende moja kwa moja kwenye namna gani ambavyo hii photoshoot imeenda. Of course hii photoshoot imefanyika hapa Coco Beach jijini Dar es Salaam. Kwa wale wanaojua, Coco Beach ni sehemu nzuri kabisa ya kufanya photoshoot kwa ajili ya couples na portraits kwa fashion, na ni location yangu kubwa ambayo ninafanyia photoshoot kwa hapa Dar es Salaam. Na hii ilikuwa ni photoshoot kwa ajili ya anniversary ya miaka 8 ya harusi yao. Mteja wangu anaitwa Frank. Napofika location kwa mara ya kwanza huwa ninaangalia eneo, nikishakagua eneo, baada ya hapo ninaanza kutest light kama natumia external light. Baada ya kumaliza kutest, tulianza photoshoot yetu. Idea ya kwanza ilikuwa kama unavyoona ndugu mtazamaji walivyokaa, nikawaseti vizuri, na walikuwa wameshika champagne yao kama unavyoona wanaongea. Jitahidi sana hata wewe unapokuwa unafanya photoshoot umfanye mteja wako awe comfortable, na ili upate natural pose, usiwapose sana, wewe ambie wao wanaendelea kuongea, wanazungumza. Of course utapata picha ambayo ina expression nzuri. Zaidi jitahidi sana kwenye composition unapofanya photoshoot kama hii. Composition yako kama unavyoona, mimi nilikuwa nahangaika maeneo mbalimbali ili kupata composition nzuri. Kaa mpaka mwisho wa video hii ambapo utaona picha hizi zote ambazo nimezipiga hapa, then utaona mwenyewe jinsi ambavyo picha zimetoka vizuri. Kamera ninayotumia hapa, natumia Nikon D800 pamoja na lenzi ya 85mm f1.8 ya Nikon. Pia natumia softbox ya Selen ambayo ina ukubwa wa sentimita 65. Baada ya kumaliza idea ya kwanza, tuenda kwenye idea ya pili ambapo wataifungua hiyo sasa champagne. Subiri mpaka niwaambie tu. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona photoshoot yetu inaendelea, na nilikuwa naendelea kwa direct client wangu. Pia usisahau kuendelea kutazama video hii mpaka mwisho ili upate kuona matokeo ambayo yametoka kwenye behind the scene hii. Endelea kuwa nami, endelea kuenjoy behind the scene. Na hii ndio ilikuwa outfit yetu ya mwisho ndugu mtazamaji, lakini kutokana na simu yetu ilisha charge tukashindwa kuchukua vipande vinavyofuata. Na pia ndugu mtazamaji, usisahau kulike video hii ili ipate kwenda mbali zaidi katika hii platform ya YouTube. Asante sana kwa kuwa nami mpaka mwisho, na haya ndiyo matokeo ya photoshoot nzima ya kusherehekea miaka 8 ya anniversary ya Frank. Baki salama.